mtoto wa general. Yani babako amekufa bwana, wewe ndio unaingia kwa shimo. Wewe sio Mjaluo, wewe ni wa Meru, mtoto wa general. Kwa majina ni Oriati Bim, na leo nataka kuongelesha huyu kijana wa General Ogola, the son of the late General Francis O. Ogola. Sisi tulistuka bwana, tulistuka sana bwana. Kama sisi ndio tulikuwa na uchungu, sisi ndio tulikuwa tumeshindwa kukula, sisi ndio tulishindwa hata kulala kwa kifo ya General Ogola. Wengi walishikwa na depression, wengi wameshikwa na ugonjwa, lakini mtoto wa General Ogola yeye anaongea tu kama matako yake. Anasema ya kwamba eti yeye kifo ishafanyika, hakuna inspection yenye inafaa kufanyika. Wapi? Wapi? Huyu jamaa tunamexpect, huyu jamaa tunamsuspect. Huyu sio mtoto wa General Ogola original. Huyu sio mtoto wa General Ogola bwana. Tunasema na tukatai, tuogopi kusema. Mtu babaka amekufa, mtu anaingia hadi kwa kaburi, ati anataka sanduku apewe aeke. Yaani babako amekufa bwana. Wakenya, niambieni tu ukweli. Baba yangu mwenye amenizaa amekufa, amelala kiche. Na kifo yake pia si halisi. Na wewe unaingia kwa kaburi unasema nipeni sanduku haraka haraka. Hadi anasema babake afai kuzikwa na manguo, anafaa kuzikwa uchi. Huyu sio mtoto wa General Ogola bwana, tunakataa. Babaka akikufa, wewe ndio ungekuwa mtu mmoja wa kwanza kutuonyesha sisi kama Wakenya hii kifo haikuwa halisi, na wewe ungesimama na sisi na tufanye investigation. Ulitukasirita na ulishangaza wengi sana. Yaani babaka amekufa, hadi unaambia watu eti Mr. Rais, mimi nitasimama na wewe investigation inafanywa ifai kufanyika. Kwa nini? Kwa nini? General mgani mwenye anaye ashawahi kufa kama gunia hivi? Katika tupate tangu tupate uhuru, hakuna general mwenye ashawahi kufa na kifo ya accident na ndege. Na wewe unarakisha kifo ya baba yako, wazika haraka haraka ugawie pesa. Sisi tunajua ulisutuliwa na pesa kidogo, na Ruto sio mtu wa kumake nayo deal. Ruto mtu hajawahi make nayo deal akasucceed kwa hii maisha. Ruto hajawahi make deal na mtu akasucceed na hii maisha. Nakwambia for free, kama uko mgeni kwa hii nchi, wacha tukwambie Ruto akumake deal na yeye, then hii deal iende successful, hata wewe utakujiwa tu my friend. Maybe ulikuwa unataka kuchukua kurithi babako, maybe ulikuwa unataka kuchukua nafasi ya babako, ndio maana ulikuwa na raka, ndio maana hata hii kifo yake ilikuwa inakufurahisha. Juu mimi kama mimi ndio ilikuwa inaniuma, mimi Oriati Bim ndio ilikuwa inaniuma, hadi kulale imenishinda, hadi nakuwa tu mwende wazimu katika plot. Watu wananiuliza nini mbaya, nawaambia tumepoteza mtu mkubwa kwa maisha yetu. Lakini mtoto wake ndio anaongea hivi, ndio anaharakisha bodi ya babake kuzikwa, bodi ya general, mkuu ya wanajeshi, mkuu ya watu wa Kenya anazikwa, na wewe ndio unaingia kwa shimo. Wewe sio Mjaluo, wewe unatoka hapa Western, wewe sio Mjaluo nini Western, Meru, wewe ni wa Meru. Wewe sio Mjaluo. Wewe tumekukataa wewe, na hata laana umepata mingi sana kwa wazee. Wewe unafaa kukaa miaka tano inde urudi nyumbani uwekewe mkono na wazee wakutolea hizo laana. Manake hata baba yako najua mvua ilinyesha hapa Nairobi. Mvua ilinyesha, mvua kubwa sana. Mvua yenye jai nyesha. Hii Ogola alikuwa nalia. Mtoto wake anafurahia na kifo yake. So sisi tunasimama kidete, na tunasimama huyu sio mtoto wa General Ogola alisi, kwa sababu sisi ndio tulikuwa na uchungu, sisi ndio tulilia, sisi ndio tulikuwa na mangaiko, lakini mtoto wake ilimfurahisha tu. So sisi tunasema hivi, hata kama ni pesa umepewa uongee hivyo, sisi tunakuambia hizi mali za dunia, hizi pesa za dunia zinaishanga. Hata babako alikuwa na pesa mingi sana, lakini hajazikwa hata na gari, lakini hajazikwa hata na pesa. So mimi nakwambia for free, hizi mali, hizi pesa mtu hajawahi zikwa nayo, kwa sababu sisi tulitikisika sana moyoni, tuliumia sana moyoni. Lakini kuona mtoto wa general, siku gani, tangu gani
Tangu wani? Wapi? Na siku gani na muda gani yenye babangu amekufa na mimi kama mtoto wake naenda kwa kaburi naambia watu munilete sanduku nieke chini babangu azikwe haraka haraka, yani ana question time kabisa. So sisi tunajua hata babako anaweza kasirika huko mbinguni akutane na Roho Jordan, akutane na Saitoti, akutane na Msando wa revenge. Na kwa hiyo revenge unaweza pata na unaweza stuka sana wewe kama Mkenya, mtoto wa Ogola hawezi kosa hapo. Bana sisi tuliumia na sisi hata sahi tukuna huzuni na tutashindwa kuongea. Huyo ndio, hiyo ndio kiti ya Wajaluo. Sisi kama Wajaluo hiyo ndio kiti tulikuwa nayo, kiti kubwa sana. Na tunashindwa, hakuna siku yenye sisi tushaikuwa na kitu mzuri na tukakaa nayo. Na Ogola alikuwa tu na 4 months na retire. 4 months naenda retirement. So mimi nashindwa, hii 4 months iliwashinda sana kuvumilia. Mpe mtu haki yake, mtu aende retire. Bana tunaumia sana. We are not afraid to say if it is die, let us die. Wengi wamekufa. So mimi nasema, naambia wa Kenya, mimi kwa mstuko yangu ilikuwa kwa huyu mtoto wa General Joy. Shwali. Kwa hakika hata wewe Mkenya mwenye mtazamaji mwenye unakaa hapo unaniangatazama, niambie babaka amekufa. Utakuwa na audacity ya kuongea venye huyu kijana alikuwa naongea? Utakuwa na nguvu ya kuongea venye huyu kijana alikuwa naongea? Eti rais, watu waache kukusumbua na investigation mingi. Watu waache, watu wa media wa, ana nini, ana point hata ana questions watu wa media. Eti muache kupost vitu yenye sio, vitu sio halisi na tunajua. Sio genuine bana, sio kifo ya kawaida. Hata Oburu alisimama mbele ya kimati. Kamati akasema lazima Wakenya waambie ukweli, kitu iliua General. So sisi tunajua hii kifo haikuwa halisi na tunataka investigation ifanyike haraka iwezekanavyo. Sisi sio wachenzi. Sisi sio wajinga. Mtu analeta matako yake hapa anasema eti hiyo kifo ni ya kawaida. Kawaida gani? Wapi? General mgani mwenye anaenda na ndege yenye haina fuel? General gani anaenda na ndege yenye propeller ni mbaya? So, sisi bado baka tufanye investigation na baka tuambiwe ukweli kwa hii kifo. Tunaumia na tunazunika sana. Naweza pea mtu kofi sana mtu akiniambia eti hiyo kifo ni ya genuine. Genuine gani? So, naambia wa Kenya, haikuwa genuine na investigation lazima tufuatilie na tujue ni nini na ni nini na nani alisababisha hii kifo ndio tutakuwa na amani.